Masala ya jina, hapa tumelezea kwamba ni uzuri mtu amtagulie jina. Sasa mtu mesilimu, sawa? Bila shaka mtu amesilimu, tulivozoea sisi, akisilimu hubadilishwa. Manake mwaka yana hapa kama makumbuka tuliuliza, je, Uislamu, je, yako majina ya Kiislamu? Tukasema la, jina la Kiislamu ni jina la mtume na mitume basi. Sababu Sayyidina Abu Bakar alisilimu akawa huitwa vile vile Abu Bakar kabla Uislamu na Abu Bakar baada Uislamu. Khadija alisilimu, kwa hiyo alikuwa Khadija kabla Uislamu akawa Khadija baada. Ali alisilimu, manake Sayyidina Ali alisilimu. Kusilimu kwake tena yeye alimwambia mtume, ngoja ndio kamtakia ushauri babangu. Mtume akamwambia haya, nenda. Akienda huko kisha karudi akanena, Mungu alipotaka kuniumba mimi alimtaka ushauri babangu? Na mimi ndio kusilimu. Lakini alimwambia mtume, Sayyidina Abu Bakar hakurudi rudi nyuma. Alipojua tu huyu ni mtume, mai mboko mboko mbeje mchonye kunena. Unataka kumtakia ushauri babangu wala nani? Alisilimu on the spot. Kwa hiyo Sayyidina Ali alikuwa jina lake ni Ali kabla Uislamu na baada ya Uislamu ikawa jina lake. Kwa hiyo je, yes, Ali ni jina la Kiislamu? La. Uthmani alisilimu. Umar alisilimu. Kwa hiyo utakuta wote wamefanya nini? Wamesilimu. Kwa hiyo utakuta maswahaba wengi wao majina yao yalikuwa ni yale yale kabla ya Uislamu. Waliposilimu hawakubadilishwa. Sema yalikuwa ni majina angalau yana maana mazuri. Ona hapa tumeonesha kuna majina hayana maana mazuri. Sasa wewe pengine lile jina kwenu halina maana mazuri, lakini mathalan una jina la sisi usema si la Kiislamu. Una jina sisi unena si la Kiislamu, lakini mimi nanena hakuna jina la Kiislamu ila jina la mitume. Wewe una jina lakini maana yake pengine mtumishi wa Mungu. Mtumishi? Una haja kulibadilisha? Sini bora? Sini bora? Mtumishi wa Mungu, ya khair. Abdullah maana yake wewe Kiarabu utaibadili, ukikonvert Kiarabu ni Abdullah. Tena Abdullah ta si mtumishi, ni mja tu. Wewe ni khadim li rabbak, mtumishi wa Mola wako, wa mtumikia Mola wako. Au jina lako kikwenu huko maana yake mpenzi wa mtumi. Tukubadilisha jina kama hilo? Nene ahili lakini wewe itamke kwa lugha yenu ngwa. Maana yake nini ngwa? Mpenzi wa mtume. Basi takuita ngwa. Upo? Au tubadilishe rafiki yangu? Maana sitwatunga maana. Lakini lao waitwa jina zuri lakini maana yake ukiulizwa nini? Mwambie mchoo cha mwisho mwisho. Basi. Uzuri una faida yake nini? Umeona? Si umenifahamu hapo? Kwa hiyo huyo akasema jina lake akaitwa Hassan. Lakini Hassan kisha mbele akawa taitwa lile lile jina la kwao, Hassan Kainogi, Hassan Karioki, si wako? Hassan Oleotiptip. Umefahamu? Wako? Hassan Oleotiptip, mbona halikufanana? Halikumechi? Limechishe wewe basi. Umefahamu? Haina neno. Haina neno. Almuhimu mimi na jina mtume alikitunga maana. Maana, yani jina liwe na maana mazuri. Lisiwe maana mtu aitwe shida, tabu, mashaka. Wewe ulikuwa tarajia mazuri gani hapo? Mtu aitwa shida, tabu, mashaka, dhiki. Haya wewe ulikuwa kisha kushtakiwa kwambia bwana mambo si mazuri. Wewe huna uzuri hata mmoja. Maina yako yote bala. Mwona? Kwa hiyo kutunga yale maana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, tujiandae kesho na zaka.